Yeah.
Mungu mwenyezi kwa imani, tunasadiki kipo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu wote wanao fariki, tuwafufue katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita Jacqueline kwake. Dada zetu toka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni. Ee Jacqueline urudi udongoni. Yani Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamukabizi huyu mama Jacqueline, dada zetu, na mwili wake afufue siku ya mwisho katika maji. Wewe Jacqueline ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Nika udongo. Na tunaomba tunaomba wewe ni uvumbi. Utarudi kuwa uvumbi. Lakini Bwana atafufua siku ya mwisho. Tunabariki kaburi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pia tunabariki tena msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa dunia ni mafupi na ya kwamba hatujui. Ninapo amuka asubuhi naona sifa zako. Ndege wangani wanaimba na kushukuru. Nikitembea mchana naona sifa zako. Viumbe vya Yesu vinaimba na kushukuru. Ninapo amuka asubuhi naona sifa zako. Ndege wangani wanaimba na kushukuru. Yeah, we can go.